Good afternoon, Kila. Now, I have a very short and precise question to those guys seated pale chini pale. You need to choose now. So, swali yangu ni moja tu. Actually, I'm good at English, but acha ni nick dog. Now, nataka niambiwe kwa nini basari ya kazi form ya kujaza basari inakuwa kubwa. Kwa nini kuwe kubwa na sisi ni ma student tayari? Tunahitaji hiyo do. Kwa nini kuwe kubwa? Unaulizwa sex at the end. Si usiangalie tu school ID kama wewe ni male ama female. Kwa na maswali zingine kidogo. Shorten that form, bwana. Shorten that form. Short and precise questions. Why do you need this bursary admission number and good in any way? Silence, please, comrade. Contestants, I hope you've noted down that question. Good afternoon.